ukihubiri mahali ameokoka mtu mmoja ameokoka, usidharau ukasema yani mtu mmoja tu, labda sina upako, labda sina nguvu za Mungu. Nani amekuambia wewe? Mahesabu ya Mungu ni ajabu sana. Yesu alisema popote walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Hapo hapo ametoa namba ndogo sana, wawili ama watatu. Akusema ongeze ama wanne ama watano. Wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Kwa naseme walipo 50,000, walipo 100,000, ndio hapo mimi niko katikati yao. Kwa nini aseme hivyo Yesu? Usichanganyikiwe. Ndio maana unaona njia ya uzimani ni nyembamba sana, nayo imesonga sana, na waionao ni wachache sana. Lakini njia ya kwenda upotevuni na mlango wa upotevuni ni mpana, nao waingiao kwa njia hiyo ni wengi, anasema Yesu. Sasa sikwambii kila penye wengi pani shetani. Lakini lazima uwe na akili timamu ya kiroho, ili usije ukaingia mkenge wa kustazama umati wa watu ukajua ndio kuna Mungu. Utaingia mkenge. Sidharau watu wanasali sehemu ka kibanda shuka koje wako 5 10, mnasema hawa wana Mungu hawa. Wewe funga kinywa. Unaweza kukuta wale ndio wote wanaenda mbinguni, wale wote. Nyinyi mko 100 ngapi na mko wawili mnaoenda? Wale wako 5 ndio wanaenda wote 5. Nyinyi mko 700, 1000. Inawezekana ndio katika 1000 wote mlioko pale kuna watu wawili tu wa Mungu, au yuko mmoja tu, na nyinyi mko 1000. Idadi yenu inawadanganya. Lakini je, mahesabu mbele ya Mungu, idadi hiyo mlionayo sema nyinyi ndivyo ilivyo mbele za Bwana? Kwa hiyo usidharau uchache wa mtu au watu uliowahubiria wakaokoka, wakasema yani nafikiri sina Mungu kabisa, mbona ameokoka mtu mmoja, ukaanza kujirudisha nyuma. Asikudanganye mtu. Kuna wakati Yesu utafuta mtu mmoja, anatumia gharama kubwa kumsaka mtu mmoja mahali fulani.